Kwa niaba ya wote tuliozaliwa Uswazi, haikuwa bahati mbaya. Biriani kichwa cha ng'ombe, history inaandikwa Uswazi. Maskani Bongo Msoto, uswahilini bado iko salama. Ilikuwa jozi Pretoria Soweto, Mduba Dubai akatuwakilisha. Chini ya maskani tofauti za mitaa, sanaa, mapishi, kuni msumbufu, ubunifu ndani ya chungu. Mafiga matatu yanaelezea maisha, maskani na jamii kwa ujumla. Ujana maji ya moto, na sisi tunauwasha moto. Maskani wengi tulioishi ilikuwa na purukushani, hakika ilikuwa mguu nje mguu ndani. Ilikuwa haina kudovela wala kusikilizia kwenye mosheni za wajuba. Ilikuwa mguu wa kutoka kuruka viunzi. Ni kweli mitaa imetulea na tunaijua. Leo maskani ni tulivu, ilikuwa maumivu, na sasa ni furaha. Tunajichanga kwenye kikapu kidogo chetu, kikubwa cha matajiri. Masela walichokuwa nacho mfukoni wanaweka. Uswazi tunafurahi na shida zetu. 24 hours mizigo kutokea kusini, bila mapepe anahesabu ngawira. Najua mtajiuliza ngawira ni mdudu gani huyo? Cha kufanya, nenda kwenye comment section, anayefahamu kuhusiana na ngawira atuambie. Twa anapitisha kikapu. Donee maskani, wavuja jasho, naheshimisha mguu wa kutoka umebarikiwa. Dambwe la masela, huku dogo janja harakati kwenye madafu. Asubuhi kumekucha, harakati tofauti uswahilini. Vijana kutokea Kawe Ukwamani wanaiwakilisha Tanzania kwenda international. Uhangaikaji kwa wafanyabiashara uswahilini, watu wanatafuta ngawira. Asubuhi imeingia kwa spidi ya bodaboda, watafutaji wa kitaa tumeshajipanga mstari mmoja. Kila mtu ana ramani yake ya maisha. Twende tukapambane, maana bahati nayo upenda watu wanaotoka nyumbani. Wengine na mabegi, wengine na mafaili, na wengine ndoto tu mfukoni. Uswazi hatua moja baada ya nyingine, dili moja baada ya nyingine, maisha yanasonga. Kikubwa usikate tamaa, maana mtaa unamkumbuka anayevumilia mpaka mwisho. Chonde mwanangu, uswahilini usiwe na mkono mrefu. Wanasema mapenzi hayachagui, lakini hakuna aliyezani. Siku moja mtoto akishua angeacha dunia ya viyoyozi na magari ya kifahari, halafu moyo wake ukatua maskani. Alikula kwenye nyumba kubwa yenye ukuta mrefu, kila kitu kilipangwa kwa ratiba, lakini kila alipotazama nje ya dirisha la maisha yake kulikuwa kuna kitu kilichokosekana. Uhalisia wa kule Uswazi, kwenye vumbi la mtaa, kwenye maskani zilizojaa stori, vicheko na ndoto kubwa zilizofichwa ndani ya mifuko midogo. Maskani ndipo walipokutana msela wa kawaida, asiye na suti za gharama, asiye na maneno ya kifahari, lakini mwenye moyo uliopikwa kwa uaminifu. Jioni zilianza kwa tofauti. Badala ya migahawa ya bei kubwa, akajikuta anakaa kwenye benchi la maskani akisikiliza stori za maisha, mipango ya kesho, falsafa za kitaa ambazo hazifundishwi darasani. Watu walishangaa, wengine wakasema ni mchezo, wengine wakasema hawezi kuvumilia maisha ya Uswazi. Lakini kadri siku zilivyozidi kwenda, ndivyo alivyokuwa akizama zaidi kwenye ladha ya maisha halisi. Akajifunza kwa furaha si ukubwa wa nyumba, bali watu waliomo ndani yake. Akagundua kwa thamani ya mtu haipimwi kwa simu ya mkononi, bali namna anavyoshika ahadi zake. Na pale msela alipomkaribisha kwenye dunia yake, hakumletea vyakula vya kifahari, alimpa mapishi ya geto, kasi ndani ya chungu, ndimu mwendawazimu, akampagawisha mchumba. Mapishi ya kiasi la uvumilivu, heshima na upendo wa kweli na kutokata tamaa. Cha kushangaza zaidi, mtoto akishua hakuyakataa, aliyaonja, akayapenda, na mwisho wa siku akayakubali kwa moyo wake wote. Leo hii kila kona ya mtaa ina stori yake. Hapa ni kifungu na ibara.